Kisotu wapate kutuombea tunapoendelea. Kwa miaka 15 au katika election 3 imefuatana, tumeweza kuwa watu ambayo tulipotea barabara. Na wacha tuseme ukweli. Anayemigijua ukweli. Na unajua sisi kama jamii ya pastoralists na wakuhamahama, kawaida letu ni kutembea tembea kuangalia mahali kuna malisho bora, kuna maji, kuna nyasi na usalama ya mifugo zetu. Mahali tumekuwa tukitembea tembea tulipotea barabara, Your Excellency. Na nataka isikikane leo, na nataka tutoe kitu tunaita naika declaration. Ule mzee ambayo alikuwa anatupotesha kila mara, tunataka kumwambia wakati huu kwa kuwa naika ramwana si wako tena. Mwana si wako. Sisi tuko na Your Excellency Deputy President William Ruto. Tukua jamii ya Wamasai, mahali popote anaenda tunaenda. Leo umetulete sisi sote hapa kama kitu kimoja, na tunasema ya kwamba we are with you day and night, and we want to wish you all the best wherever you go, because yako ni matendo, unafanya kazi. We si mtu ya kuongea tu, unafanya matendo, na tunasema ya kwamba tuko pamoja na kama wajumbe wa Bomet tukiongozwa na Madam Governor ambaye yako hapa. Tunasema kwamba we are working as a team, both national leaders and county leaders. Na tunasema kwamba tuko na wewe, tunafanya kazi pamoja, and we are very vigilant, we are watching every step. Na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ako na sisi, tutatembea pamoja na Wamasai na Wakipsigis, tuwe kitu kimoja. Na nyinyi watu wa Naikara, nataka kuambia nyinyi hivi, hakika mnapendwa, lakini na nyinyi ni mzuri, mrudishe mkono. Mrudishe mkono. Ya pili, naibu rais, mimi najua safari, tuna safari ya kwenda mbele. Ninataka kukuhakikishia, tutatembea pamoja, tutafanya kazi pamoja, na wananchi wataona ya kwamba tutaelekea mahali moja pamoja. Kama mumekubali tutembee barabara pamoja, hebu munionyeshe kabisa mumekubali. Sasa round hii kabisa, round hii hamtapotea njia, si ni kweli? Hata MP wenu nimesikia, hata vile ameongea mimi naona inatoka roho kabisa. Ameamua hiyo maneno nilifikua nafanya siku nyingine, hapana. Leo niko nyuma ya Deputy President. Mumekubali hivyo? Mukiongozwa na MP wenu. Mumeona sisi kwa huko Bomet tumekuja sisi wote. Ni kwa sababu sisi ni 100% Deputy President. Kila mmoja MPs, hata nikiwaongoza kama governor. Kitu moja nilisikia Women Rep akisema, na ninataka tu yani kuriinterpret hata mimi kama mumama. Nimesikia ya kwamba watu wanaanza kucheza cheza na watoto. Tafadhalini. Nilisikia na ninasema pia, kuna wamama hii Kenya wa kutosha. Hata nikiangalia, hata nikitupa macho hivi, nimeona hata muko majority kushinda wanaume. Tafadhali wachane watoto. Wachane. Sisi tumesema kwa hii mwaka 4 mwaka 5, waje tupee nyinyi nafasi. Waje tupee nyinyi nafasi. Waje tupee huyu gavana nafasi. Kwanza gavana nafikiria salamu ya leo labda itakuwa ile ya kuingia roho. Sikuwa kabisa najua labda siku moja tunaweza salamiana na wewe vizuri sana. Lakini tutasalamiana na tutaingiana tufanye kazi pamoja. Only thing lazima tujue kwamba gavana, wakati unafanya kazi sisi bado tuko hapo. Tutakuwa marafiki, lakini bado tutakuwa tunakupima venye unafanya kazi, so that utekeleze kazi ya raia. Hii sio wakati wa siasa. Ni wakati wa kutafutia kina mama maji. Ni wakati wa kutafutia kina mama barabara. Ni wakati wa kusaidia wa mama kuwafunza wanafunzi watoto wao, ili wakati uchumi unaendelea kuinuka tuweze kuinuka pamoja. Kuna mjama mmoja anakuwa akizunguka zunguka hapa, Your Excellency. Huu mjama wetu anaitwa Raila. Tunampenda. Na hatujakataa mambo ya kusalimiana. Lakini tunasema salamu kando, kasi kando. Salamu haitakuwa barabara. Siasa haitaleta maji. Lakini mbango ile tutakuwa tumeweka, zile mikakati ambayo tutakuwa tumeziweka, ndio itainua maisha ya hao watu wetu. Na mimi nataka nikushukuru kwa sababu uliponiambia
Nafikiri sasa unaona sisi tumetoa amani na mheshimiwa governor Letunai, na wale wote ambao walikuwa natafuta viti, wote tumekuja kushikana kwa mnajili ya maendeleo. Na tumeamua kabisa tutashikana mpaka mwisho. Na mimi nataka nikushukuru ujue hii naeka rambayo uko hapa umefanya mengi. Nataka tu nikueleze ya kwamba sisi kwa ile kazi ambayo umetupea, kidogo mimi nimeenda sabbatical leave ya siasa kwa mwaka ine na nusu. Hiyo mwaka ine na nusu unipee nifanye ile kazi ambayo ulikuwa umepea. Lakini hiyo sabbatical leave ikiisha unipee nirudi sasa niangalie maneno ingine. Pambo ya immigration umeambiwa, na hiyo immigration office iko katika idara ile mimi nasimamia. Nataka kukuambia hiyo usikue na shaka, hiyo tumeshapata. Ni sisi tu viongozi hapa, mimi na mheshimiwa governor ile tunaye na wabunge, tutakaa ili tuangalie ni wapi, kwa sababu tulikuwa tumetaja pande ya Loita na pande ya Urupusumoru na kidogo pande ya pande ya park. Nakushukuru sana. Najua mimi nimekuja ofisi yako mara mingi kabla ya uchaguzi. Tukakuomba, ndio hiyo barabara imetoka Narok na kuja Sikinani. Ndio ile barabara inatoka Narok inaenda huko, kwa miaka 50 ijafanywa Kisiriri inaenda shikana na ile ya Nakuru, mali ilikuwa inaitwa mwisho ya Lami. Ndio hiyo barabara kutoka Lulunga Lami inaendelea huko kwenda Olmekenju. Ingine huko Mulot, ingine huko Transmara. Kwa miaka 50 hakuna hatukuwa na barabara za lami, your excellency. Mahali naitwa Lokurto ambaye miaka 50 ulitusaidia, hiyo watu wako na title deed saa hii. Tunakushukuru sana. Lakini kusema kweli, your excellency, wakati imekuja ya uchaguzi, wakati ya uchaguzi ukijaribu kumatch maendeleo na kura, kusema kweli tulikudanganya tukiwa jamii ya Masai. Na mato nyoraido hii. Tupige hisabu. Si tulidanganya serikali? Sisi tulipata, lakini ikifika kura hatukudeliver vile inataikana. Lakini kuna mali zingine ambayo ilideliver. Najua siasa imechacha kila kona. Lakini wewe ni mtu wa maendeleo. Na unajua ulipewa ruhusa na rais ya kuzunguka. Alisema ukienda vitongojini, ukienda kwa vijiji, hata kwa mivunguni utaenda, na tunakusupport kwa sababu kila mahali unaenda, unaenda kufanya maendeleo. Na wale ambao wanataka usifanye hiyo kazi ni watu ambao wanaturudisha nyuma. Kwa hii county tumekuwa na jina mbaya ya kuwa watoto, the highest dropout ya watoto kwa sababu ya pregnancy, early pregnancy. Na nakushukuru kwa sababu leo tukiinua standard ya hii shule, na wazazi wafanya nafasi yao, na administration wafanya nafasi yao ya kuwashika wale wahalifu ambao wanatoa watoto shuleni, nafikiri tutabadilisha jina ya Narok ionekane county ambayo ina prioritize masomo na tunajali masomo ya watoto wetu. Kina mama, we are the largest population. Tuko wengi kuliko nyinyi wazee. Kwa hivyo hata ukifukuza kila mtu mama moja mbili, hautapata nafasi ya kufukuza mtoto. Tafadhali tushikanie kazi ya kuelimisha watoto wetu. Na wewe ambaye unatoa mtoto wa mwingine shuleni, wewe utaki wako atolewe shuleni. Kwa hivyo hiyo ni makosa mbaya kabisa. Na administration, let us have examples ya watu ambao watashikwa. Haijalishi ni mwalimu ama ni chief ama ni nani. Yule ambaye anapatikana, the law should take its course. Kama viongozi wa serikali, sisi tumekubaliana ya kwamba kazi ya kubadilisha Kenya, kazi ya kusukuma maendeleo katika taifa letu na kuwaweka Wakenya wote pamoja, hiyo ni kazi tutafanya na bidii na hatutarudi nyuma. Sisi tumekubaliana mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mapunde, tutaunganisha Wakenya wote na kazi ya maendeleo itasonga mbele. Fitina, porojo na hiyo mambo ingine haina nafasi katika Kenya ya karne ya 21. Na sisi tumesema
na hatutaki watu wachanganyikiwe. Tumesema ya kwamba we will defend the track record of Jubilee in the last 4 years, and we will not allow anybody to derail the Jubilee agenda going forward. We are firm, we are decided, we are resolved ya kwamba tutatembea tukienda mbele, na hakuna vile tunaweza kukubali rekodi ya Jubilee ya reli, ya barabara, ya sitima, ya maji atiichezewe shere na watu wa fitina, na watu wa porojo, na watu wa propaganda, ama kuangusha yale malengo ya Big Four na manifesto ya Jubilee tukielekea mbele. All the leaders in Kenya, we must focus on the transformation of our country. We will do everything possible to ensure that we are not derailed.